wanajulikana wale vyama vyao. Ponda anajulikana, Gwajima anajulikana, na ndio maana anachotetea ni against serikali. Kwa hivyo yeye anatetea kile ambacho anaona kwake ni haki. Kwa maono yake, kama anazungumza, kama kuzungumza ni haki yake Mtanzania, mwache azungumze. Lakini anazungumzia wapi? Asiende kuzungumzia msikitini, asiende kuzungumzia kanisani, kwa sababu huko msikitini kuna waumini ambao waumini hao wako Chadema, wako Kafu, wako CCM, wako NCCR, wako TLP. Sasa ukishaanza mtazamo wako wewe wa akili yako wote kuwaaminisha kwamba twendeni chama hiki, hiyo ni akili yako wewe, kwa sababu kile ni chama, sio dini. Kiongozi heshima. Salama, vipi hali? Kabisa. Karibu. Asante. Ningependa kufahamu hasa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi pia, na yeye ni kama kiongozi wa dini pia. Ningependa kupata mtazamo wako hasa. Ni mwaka namna gani hasa na utabidi tuende vipi hasa? Mwaka wa uchaguzi ni mwaka mgumu. Mwaka mgumu kwa wanasiasa, kwa sababu wengi walikuwa wabunge na wengi walikuwa madiwani, na sasa wanaelekea kutamatisha viti vyao, ambapo kila kijana, kila mwenye uwezo anatamani kugombea udiwani, anatamani kugombea ubunge. Na mwaka utakuwa mgumu kwa sababu tuliona historia miaka 5 iliyopita. Katika uchaguzi uliopita vijana wengi sana walijitokeza kuchukua fomu Chama cha Mapinduzi. Nakumbuka hata mimi nilichukua, na wengi walijitokeza kuchukua udiwani na ubunge, idadi ya wengi sana katika majimbo mbalimbali. Sasa nina imani katika mwaka huu idadi itaongezeka zaidi ya watu kujitokeza kugombea kupitia vyama mbalimbali, lakini haswa chama tawala. Naam. Umekuwa ukiwaelekeza hasa wanasiasa mambo ya kuzingatia hasa katika mwaka wa uchaguzi. Vipi hasa atakuwa vizingatia hasa ili kuweza kuharibu pepo, kwa sababu tunaamini katika kitu ambacho kinahusisha watu wengi, ushindani na mambo mengi wao yanatokea pia. Ni yapi hasa ya kuzingatia hasa kama kiongozi unayaona? Mambo ya kuzingatia kwa wanasiasa ni maadili. Kuzingatia maadili, lakini kuzingatia utanzania zaidi, na kuzingatia kauli. Unajua kauli inaweza ikachochea maasi, na kauli inaweza ikaleta vurugu, na kauli inaweza ikaleta umoja na mshikamano katika taifa, katika kata, katika tarafa, katika jimbo, katika wilaya. Kwa hiyo wanasiasa, ambacho ninachowasihi sana, wazingatie kauli zao wanazozitoa dhidi ya wananchi, kwamba je, zile kauli hazitokuwa tata, hazitoleta mtafaruku katika jamii. Watoe kauli zilizokuwa njema ili taifa liendelee kuwa na umoja. Naam. Tofauti na chaguzi zingine ambazo zimepita, mwaka huu tumeona mpaka nchi majirani wamekuwa kija Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Tumeona watu wa Kenya, wanasiasa wengine wa Uganda wamesogea hapa Tanzania, na tukashuhudia pia baadhi ya matamko pia kupitia kwa viongozi wa dini zote mbili, Wakristo pamoja na Waislamu, wakizungumza kwamba kuna wengine ambao wanasema ni sawa, kuna wengine wanasema kwamba serikali itakiwa iingiliwe katika namna hiyo. Kwenye hili wewe pia unalipi la kuzungumza sasa? Ukiona watu wanaingia kutoka mataifa mbalimbali kuja katika nchi yetu ya Tanzania, na ukiona wanasiasa wamekuwa huru kuongea vitu wanavyovitaka, maana yake ni dhahiri shahid kwamba demokrasia imekuwa katika nchi yetu ya Tanzania, na uhuru umekuwa mwingi mno, mama ameuachia. Ndio maana watu wanapata fursa mpaka kutoka nchi nyingine kuja kuingilia haki ya ndani ya Mtanzania. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba uhuru umeongezeka. Ndio maana leo naona wanasiasa wanaongea mambo wanayowataka wao katika majukwaa ya kisiasa. Mtu anaongea jambo analoona hili linafaa katika akili yake, analitamka. Hii ni kuonyesha kwamba uhuru, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeachia uhuru mkubwa wa demokrasia kwa wanasiasa, na ndio maana watu mpaka nje ya nchi wanaingia katika nchi yetu kuja kujifanya kwamba wanataka kutetea haki za watu. Naam. Kwenye hili hasa kwa sababu tumeona kuna wengine ambao wamekuwa kilalamika, wengine na kienda mpaka kwenye vyombo vya habari wanasema kwamba Tanzania tumekosa uhuru, tumefanyiwa haya mengine hili pia. Kwenye hilo hasa, maana kuna wengine wanasema kwamba sio sawa kwa mwanasiasa wa nje ama mwanasheria ni nani, umeenda katika nchi ya watu, umeingilia mifumo ya watu wengine, kwa litakalo kutokea ni sawa. Tumeona mpaka bungeni wabunge wengine wamezungumza kwamba alitakiwa asirudi salama. Kwenye hili pia na unaunga hizo hoja ama unasema kwamba kuna namna itakayofanyika? Mimi naunga hoja kuheshimu mipaka na sheria za nchi na nchi, kwa sababu mimi siwezi kutoka hapa kwenda Marekani nikaanza kufanya vile ninavyotaka mimi.
wala siwezi kutoka hapa kwenda Uingereza nikafanya vile ninavyotaka mimi, wala siwezi kutoka hapa kwenda Kenya nikafanya vile ninavyotaka mimi. Kenya wana sheria zao, Tanzania tuna sheria zetu, Marekani wana sheria zao, na ndio maana sisi kwetu hapa sheria yetu iko wazi katika kumlinda na kumtetea Mtanzania. Si kwamba hapa wanasheria hakuna, wanasheria wapo, lakini kama mwanasheria unaenda katika nchi ya mtu kwa kigezo cha kutaka kwenda kuvuruga amani, huwezi kuachwa, ni lazima udhibitiwe. Kwa hivyo udhibiti wote unaotoka serikalini mimi naupongeza, kwa sababu hii ni nchi, na mara nyingi kauli ndio nakwambia huwa zinaletaga mvurugano katika nchi. Tumeona mataifa mengi sana, baadhi ya viongozi wa dini ndio walikuwa ni machafuko, chanzo cha machafuko katika nchi hizo, na baadhi ya viongozi wa siasa wakishirikiana na viongozi wa dini ndio walikuwa chanzo cha mauaji na machafuko katika hizo nchi zao. Kwa hivyo serikali ya Tanzania ni serikali ambayo iko makini sana, na mimi naipongeza, kwa sababu mimi wala rais hawezi kutoka hapa kwenda Marekani akafika, au mwanasheria wa Tanzania akaenda kufanya mambo yake Marekani. Haiwezekani. Sheria za Marekani na hapa kwetu tofauti, sheria za Kenya na hapa kwetu ni tofauti. Tanzania tuna sheria zetu, tuna utamaduni wetu, tuna utanzania wetu, tuna namna yetu. Kwa hivyo mimi napongeza kwamba mtu anaikuja kutoka nje ya nchi aje alete kitu kisichokuwepo ndani ya Watanzania, anastahili kudhibitiwa ipasavyo. Naam. Kuna wengine wanahoji sasa adhabu zinazofanyika walau sasa zisiwe za kuwaumiza pia. Hizo adhabu zinazofanyika sisi hatuna ushahidi nazo, kwa sababu wao ndio wamezungumza, na siku zote anayetendewa yeye ndio anazungumza yale anaona yanapasa ili kutafuta ushawishi, kwa sababu tumesikia pande moja hatujasikia kuhusu adhabu kwamba mtu kaumizwa kafanyejwe. Hayo ni mengine ambayo sisi hayatuhusu. Mshanelewa? Hata leo kitoka kwenda Korea kwa Kim nani yule, Kim Jong-un sio nani yule, ukienda utapambana na sheria na mkono wa sheria huko kule, lakini raia wana enjoy katika nchi yao. Kwa hivyo hata Tanzania kuna sheria, kuna kuenjoy, kuna mambo mengi. Kwa hivyo wewe unapotaka kufanya uhalifu, ukidhibitiwa, ukifika kwenu utaongea yale unaona yanafaa kuongea. Kwa hivyo sisi hapa, wao wameongea kama wameongea, lakini hatuwezi kuyathibitisha kwamba hayo mambo ni ya kweli walioongea. Hiyo ni nafsi yao wao wenyewe, au wametia chumvi. Naam. Kuna hili pia ambalo tumeona kuna baadhi ya Watanzania wenzetu ambao ni wengine walikuwa ni wanasiasa, wengine ni watumishi wa Mungu kabisa, wengine pia ni mashehe ambao wamekuwa kiingilia hasa kwenye siasa. Kwanza mtazamo wako hasa viongozi wa dini na siasa waendana vipi nayo hasa? Wanakosea. Kwanza mtazamo kama mtazamo wa kiongozi wa dini kuzungumzia siasa sio mbaya. Inategemea kwamba siasa unaizungumza katika mazingira gani. Wewe umeniuliza mimi habari za siasa, umenikuta hapa ofisini naongelea siasa. Lakini ukishanikuta katika madhabahu nimekaa naongelea siasa, pale ni kosa. Ila kama naongelea siasa katika mfumo wa kufundisha watu, jitokezeni, kapigeni kura, kachagueni kiongozi anayefaa, hiyo ni haki. Lakini unaponikuta katika madhabahu nikasimama kwamba mpigieni kura mtu fulani, tayari nimeshagawa kanisa, nimeshagawa msikiti. Kwa sababu ndani kila mtu ana chama chake mule. Mimi ninachotakiwa, wajibu wangu ni kuwaambia kachagueni kiongozi mwadilifu. Hayo mengine na waachia nyinyi waumini wangu. Lakini ikishafikia stage kwamba kiongozi unatumia kanisa kama sehemu, au msikiti kama sehemu ya siasa, hilo ni kosa. Waislamu wote wakatumia msikiti kama siasa, Wakristo wote wakatumia kanisa kama siasa, kutakuwa na nchi? Hakutokuwa na nchi. Kwa hivyo unapotumia siasa kama wewe binafsi hauko katika madhabahu, sio kosa. Inajulikana tu kwamba huyu mchungaji fulani, shehe fulani kaongelea siasa, hilo sio ni kosa. Lakini ukishavaa lile vazi sasa takatifu, ukaingia katika madhabahu ya Mungu, ukaacha kuhubiri Qur'ani, ukaacha kuhubiri hadithi, ukaacha kuhubiri Biblia, ukaingia katika mambo ya wanasiasa, vua yale mavazi, alafu vaa vazi la siasa. Kanisa mkabidhi mtu mwingine, msikiti mkabidhi mtu mwingine, tujue wewe ni shekhe mwanaharakati au ni mchungaji mwanaharakati, tujue tu, ili usije ukaleta mtafaruko kama uliotokea katika nchi nyingine ambazo mauaji chanzo chake zilianzia katika nyumba za ibada. Naam. Wanachokifanya Sheponda na kina watu kama kina Gwajima pia wanakosea misingi ya dini. Wanajulikana wale vyama vyao. Ponda anajulikana, Gwajima anajulikana, na ndio maana anachotetea ni against serikali. Kwa hivyo yeye anatetea kile ambacho anaona kwake ni haki. Kwa maono yake, kama anazungumza, kama kuzungumza ni haki yake Mtanzania.
mwache azungumze. Lakini anazungumzia wapi? Asiende kuzungumzia msikitini, asiende kuzungumzia kanisani, kwa sababu huko msikitini kuna waumini ambao waumini hao wako Chadema, wako Kafu, wako CCM, wako NCCR, wako TLP. Sasa ukishaanza mtazamo wako wewe wa akili yako wote kuwaaminisha kwamba twendeni chama hiki, hiyo ni akili yako wewe, kwa sababu kile ni chama, sio dini. Inachotakiwa waaminishe watu katika dini, sio kuwaaminisha watu katika chama. Chama kijazungumziwa katika Qur'ani, vyama ni vya duniani. Kwa hivyo wewe ukitaka kuleta mambo ya dunia, toka msikitini, nenda kakae katika majukwaa ya kisiasa. Sio kosa. Mbona tulimuona hata huyo Ponda kapanda kwenye majukwaa ya kisiasa mengi tu na hakuna aliyemlalamikia. Lakini ukishakaa msikitini ukawaambia watu kwamba hiki ndio chama chagueni, wewe Muislamu utasema hiki ndio chama chagueni, Waislamu watajua chama chetu hiki. Wewe Mkristo ukisema hiki ndio chama chagueni, Wakristo watajua chama chetu hiki. Tayari taifa utakuwa umeshaligawa. Ni kosa kiongozi wa dini kuzungumzia masuala ya utekaji? Utekaji wa namna gani? Maana utekaji huko wa namna nyingi. Wao wanachozungumza tu kupotea. Kupotea inategemea umezungumza kwa engo gani. Kwa sababu inaweza ikawa kosa kwa engo uliyozungumza. Umezungumza kwa engo gani? Utekaji kila mtu haupendi. Utekaji hata rais anaukemea. Utekaji hata mimi naukemea, lakini unazungumzia huo utekaji kwa engo gani? Kwa mfumo gani? Kwa mada ipi unazungumzia utekaji ili kila mtu aelewe? Lakini usizungumzie utekaji kwa kufumba maneno. Alafu yale maneno unapoyafumba unaenda kuyatolea mifano isiyokuwa na mada wala na kichwa wala miguu. Mifano yao waiweke katika namna ambayo ibalance kote kote. Ibalance kote kote kwamba utekaji kemea kama kiongozi wa dini, Mungu kakataza watu kutekwa na wanaofanya hivi sio sahihi. Tuiombee nchi yetu utekaji usiwepo. Hilo jambo la msingi ni zuri tu. Hakuna mtu anayependa kutekwa. Hakuna mtu anayependa kutekwa na hakuna mtu anayependa kuteka. Hakuna anayependa kutekwa na hakuna anayependa kuteka. Hili nimekuwa nikiona sana katika comment, watu wengi wamekuwa kizungumza bwana Sharifu Majini mwaka wa 2025 sasa vipi tunaona anaingia katika kinyang'anyiro, wewe itakuwaje? Kinyang'anyiro cha vipi? Kwa maana kuchukua kama ni jimbo au kama ni kata utaibeba, utaratibu gani mwaka huu? Kugombea ni demokrasia. Ndio kama tunavyosema ni demokrasia. Kugombea ni haki ya kila Mtanzania kuchagua chama unachokitaka. Mimi chama changu inajulikana ni CCM na kadi ninayo wala sifichi. Lakini siwezi kukaa msikitini nikasema msikitini kwamba chagueni CCM. Siwezi. Ila ukinihoji katika nje ya masjidi nitakwambia wazi. Ila siwezi kukaa katika mimbari ya msikiti nikakwambia chagueni CCM. Ila ukinifuata hapo umenikuta ofisini kwangu nitakwambia chagua, kwa sababu ndo chama chenye kudumisha demokrasia na ndo chama kiko wazi wala hakijifichi. Kwa hivyo katika kugombea ama kutokugombea ni mapema mno, lakini kutokana na majukumu yangu ambayo sasa hivi yameongezeka, sidhani kama nitagombea mwaka huu. Ila nahitaji zaidi nimpigie debe mama ili aweze kushinda kiti cha urais, lakini sio kugombea. Naam. Kwa hivyo sitogombea ubunge kwa mwaka huu. Ni rasmi kabisa. Hiyo ni rasmi kabisa, sitogombea ubunge na wala sina nia ya kugombea, ila nitamsaidia mama ashinde kwa kishindo. Naam. Namna anafaa mama na namna anafaa kwa sababu ni mchapakazi. Tunaona miradi mikubwa Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam ambayo ameiendeleza na ameifufua miradi mingine, lakini tunaona ni jinsi gani anavyopambana katika kukuza uchumi wa Mtanzania, lakini ni jinsi gani tunavyoona mabadiliko makubwa ya kielimu na afya katika huduma za kijamii, lakini tunaona katika mabadiliko ya kilimo na mambo yote ya msingi. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu Hassan anastahili kugombea.